Mheshimiwa, hizi trolis ciakagirwo guku kanitha ni anake aria tuthomithagia. Na kama unataka kupeana trolis, unakuja hapa kanisani, unaona ndungu kama hizi tumepewa na Milestone. Where is Professor George? Huyu mzee anaitwa kuja Professor George. Anaitwa Professor George. Wakati alisikia nikisema nitapeana trolis, akasema hizi mbili ni yeye atasimamia. Na akanunua materials na zikajengwa hapa na vijana wetu ambao wanafanya kazi hapa. Hizi trolis, hawa wasichana, hebu wasimame. Hawa twins, kujeni. Hawa wasichana ni mapacha watoka tutokanisha. Ipatie hiyo ingine. Hii kanatoa white. Ah, good. Na hawa wasichana ni wa hili kanisa. Lakini mimi sikuwa najua ile kazi wanafanyanga. Hawa wasichana wawili. Simsalimie mwenye amewakufa huruma ama kuadha. Amewakufa huruma. Nidi amenyaga ni wiro ulikumarutaga. Lakini nikakutana na wao wakiuza mayai na ndoo. Medagia na ndoo. Na juu nimeshawahi waona hapa. Hawa wawili, and they are the breadwinners in their family. Nikawaambia wakuje kanisani wachukue trori. Nikawauliza kwa nini hawachukuagi trori, wakasema wanaogopaga dongo. Nikawaambia si mimi ni bishop wenu. Nikawaambia wakuje leo tuwapatie trolis, tuwapatie stock ya kuanza na tuwapatie 1500 ili waende, kila mtu akuje kwa yake na wavae reflector. Mutikanedi mtu anaka reflector nigetha mukono ugu no mutheke. Na bana kuaga twins. So nikasema kwa sababu tuko na trolis, kwa sababu instead ya kuuza na mkono. Na ni adu medete wira ri. Si tuna wa empower wauze na kagari. Zeu aya kumo mothe dikana iwerege ni muonetwa na ndo. Gaka katie kila go maguta, maguta niwe uriye. Are we together? Sijui kama iko na jiko, angalia huko nyuma kuna kuwa na jiko. Iko na iko jiko. Bas. Sasa kutoka hapo mutapewa pesa ya kwenda juu tulishindwa ni turali hilo tutikugura nyanya na dania tuige ha. Na tondu wiro no endaga nyanya na dania na nikurikanya mukange marugaga aya. Aya geti ni maheaga. Geta go smocha. Kanya mukau. Oho, ugwo ni mukoi. Geta go smocha. Smocha ri. Ni smoki ta ici twa mahe makendie. Igakunjo na chapati ugwo. Igacoka ku thini uwe kiro nyanya na kabiribiri na gwaitirio tomato sauce. Kanya mukau go karumo ugwo gakirite mugate wa muwe. Na riu tondu tondu kanya mukau ni marabatarania mathondekage. Muthie mugure mutu wa ngano mwega, mugure wa kabagara, raha chapati. Unajua wanatupeaga unga, mwanze kuuza. Na niye gasemani na nyue muri atogu. This is your beginning. This is your beginning. Niye gasemani na nyue muri sawa sawa muri atogu. Thini wale tuwale ya Jesu. Kwa hivyo tutawaombea niki brotherhood mutirehe girikomi. Tukaya niya maitameli. Saga nai hau, very fast. No igwa brotherhood ya Amerika. Ila girimaga na mana. Odo na nyone murute te milioni. Ya ordination. Bishop. Dwe kake keo doha umode here girikomi. Tuhe siya naisi. Madhi makabiriri. Kwenye wakola wako? Kwenye ni katodo? Katodo ku? Katodo south. Itu lalita wata? Kathage. Nao hatire muhiku. Numureda kuhika.
Thaici no muhike mwakigia ngari. Kireta ngari kireta reka no kururuma no kungikorwo handu utarona mundu ndumaini wende kururuma ri. Ni gutire mundu gikuria. Amen. Tunataka tuwapatie hata mimi nitatoa zangu. Eh? Mheshimiwa, this is how we live. This church is a family. Mutikire. Wanani daruta igiri. Siona kasiga na dungo. Nige da kosti na igana na wako yuhurineria. Eh? Izo ni ngapi? Izo ni kumi. Haya, izi ni 10,000 na ya bishop moja, shika. Izi ni za ingine 5 na ya bishop moja, ameongeza juu. Bishop naye anataka kuwatumia 5. Haya, ziwekwe kwa simu ya nani? Patiana yako. Ugo ni kugasi ya naizi yori, omudu aheo girisigana. Giri dhatha tu, plus igiri na matano. Giri nyanya na makana maigana. Aya matigesho kade. Gide tiguo. Aikono manadhu kumanga, eh? Kwa data mtu misuwa bwana. Heno ugiwa uma Australia ama he giri dhano. Na ke ugiwa Amerika wita kwa kegunyo ama he giri kumi. Hei. Heno ginake watumira Abrayo giri giri. Hei. Na inywe kama mamoto ogere na mutirarira nike inywe Pastor Frank kuja ni muatumia hizo mmepewa. Haya, uguo riu 5,000, 10,000, 20,000, 22, 22 nike muna na 11 no mutiroaga. Oh, 11 o mudu. Ah, aya riu akire andu arathime heno nginake watuma ndungu. Bas dungu hemeri uri tuigagira bia wa National Bank ni amugurira ture ithano cia matumbi. Eni nataka Pastor Frank amarize ili tuwaombe. Na pole Jeroge, tumechukua time yako kidogo, lakini hii kanisa hata tusipohubiri si ni mahubiri, si ni ukweli? So mudhi murute wera, yeah? Bas haya garu yeru gama. Todwe wa thirikari ya UDA. Si anaisi zero ya kana nao thie tau ni wali na sakaja. Ama ehadu. Maruta gire weira. Aya, Pastor Kiama. Ni amu wakene la giri emwe. Ni wa omare rete maria nini kani thaine. Thank you so much Pastor Kiama. Ugeota kuthi umahoe retoro wali. Mone hadu hakuru ugamari. Ithe to mari haga ciringi ya 10 ile hago fata mone handu tondu tau ni no medie gukirana guku garu yako ta ngimatu ikira tukirathimo tondu riri ruka ruka no yaku ndiri handu igateithia wa uma haha wethana na garu ya athina inywe madi. Pastor Nginata waandikia barua iko na muhuri ya kanisa, wapewe mahali pa kusimama town. Si ni vizuri? Si anaizo siedie makiria etiguo. Yes. Toko igira maofisi maathirikari na drauma na kidu. Asante. Simuacha tuwaombe. Tuwaelekeze mikono tuwaombe. Amen. Shikaneni mikono. Tuwaombe. Hata wewe milestone kuja. Eh? Ugo nukwa mwana wega. Achene tuwaombe. Mwathani, theini wale tuwale ya Jesu Kristo. Nituwago teya muno. Natuwago shokeri ya gatho. Nitodo wasi ya naisi. Wale ya hile kanithaini yoyo. Adoa ya Mwathani ni yeruta neria. Na Ngai witu ni wiguite kiriro kiao na makaya mao. Ukona adu akumanyitirira. Ndamahoera Mwathani makiumagara guthi kwambiriria undu ungi munene nene wa gwika. Ugie ciana ici mbere. Mwathani itikira gutuma ati wira uyu wao mambiririo umuthi. Urehe kugacira thiini wa muturire wao. Umakenie na tondu woigire aria makehokeka na nini ni ukamehokera nyingi. No warikia kumaruta gikiro-ini gia thi wa matwara revo ingi. Ona revo iria ingi cia iguru Mwathani no cimetereire. Na tondu we niwe ukinyagia mundu itikira gukinyia ciana ici. Ndamahe kirathimo gia kumagara kuona gutonga na kugia. In the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Haya. Umai na gari. Leta mafuta. Kujeni hapa. Amen.
muthi mugatonge niguo. Amen. Haya, thimuige parking musoke. Asante Jeroge, God bless you.